hivi karibuni umezindua programu yako ya kuweza kutafuta vijana, labda mchakato mzima ukoje? Ni kweli nimefungua kampuni ya scouting, ni mahususi kabisa kwa ajili ya vijana. Unajua tuseme ni kwa mara ya kwanza Tanzania, ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza muda mrefu na sasa hivi imefika wakati nimefungua. Naona vijana wengi wanapata shida kwenye mambo ya kujiendeleza, kwa sababu unajua kuna vijana wengi mikoani hapa Dar es Salaam wanashindwa waanzie wapi ili uweze kutimiza ndoto zao. Ndio maana nikaona nifungue hii kampuni ambayo naweza nikawasaidia angalau wakatimiza ndoto zao. Na pindi unapowapata, yani kwamba utakuwa unalenga vituo vya ndani ama vituo vya nje? Kikubwa nitazunguka sehemu mbalimbali, kwa sababu sio Dar es Salaam peke yake, nitazunguka mikoa yote ikiwezekana, na nitakapopata basi nitawapeleka wote sehemu moja ambayo nitakuwa ndo kazi kubwa. Kwa mfano sasa hivi unajua kuna mawakala ambao wapo sasa hivi Tanzania, hapo wapo mawakala 6. Kwa hiyo naamini nikishapata vijana nitakwenda kuongea na mawakala na timu vile vile. Najua kuna timu ambazo zinahitaji wachezaji, nao pia nitapita kuongea nao ili vijana waweze kutimiza ndoto zao. Tumeona hivi karibuni vimezinduliwa umoja wa academy ama vituo vya mpira wa miguu. Unafanya nao kazi vipi kwa karibu kuweza kuhakikisha basi hawa vijana wanafika pale, ama kuna vituo ambavyo wewe umeshavitarget kwamba mmekuwa na makubaliano nayo, na hatima ni nini yao kijana? Maana wao natafuta, lazima kuna kitu tutakuwa unahitaji kupata baadaye. Kikubwa niliona hicho kitu na mimi ndo nimefungua juzi. Kwa hiyo kuna watu ambao nakutana nao, kwa sababu najua kazi siwezi kufanya peke yangu, lazima academies lazima zihusike, kwa sababu mimi nitapo mtu kijana kijijini kwa mfano au mkoani kumleta hapa Dar es Salaam, lazima nimtafutie sehemu ambayo anaweza kaendeleza kipaji chake. Kwa hiyo nitamtafutia academy sehemu kwenda kufanya kazi, akawa anafanya mazoezi ili endeleze kipaji chake. Vile vile naweza nikatafuta mawakala kuja kuangalia wachezaji, au vile vile nikachukua nikawapeleka kwenye timu. Kwa hiyo nitafanya nao kazi vizuri, na ni watu ambao nawategemea kufanya nao kazi, mawakala na hizi academies, na naamini mbeleni nitajenga nao urafiki mzuri, kwa sababu mimi natafuta na wao pia wanawekeza. Kwa hiyo lazima niwatafute. Unajua kila kitu mimi nikiwa natafuta lazima kuna kitu nitapata vile vile, kwa sababu namtoa mchezaji kule namleta. Kwa hiyo kuna kitu nitakuwa nakaa nao chini kukubaliana, bana mchezaji huyu kuna 1 2 3. Kwa hiyo itakuwa rahisi, hata mimi nitakuwa napata. Yeah. Sasa umejikita huko vipi tena? Pila ndio basi wewe kucheza? Unajua nimefungua hii kampuni na mpira sasa hivi. Unajua sasa hivi tunaitwa wazee, japokuwa nina uwezo wa kucheza hata miaka 2 mbele, lakini nitaangalia kama kazi itanizidi basi mpira inabidi niache, kwa sababu siwezi kufanya kazi ya scouting huko nacheza mpira, sababu najua kuna vitu vingi vitanikosa. Kwa hiyo nitaangalia na kazi zangu zinaenda vipi, lakini nikiona mwisho wa siku zitanizidia basi itabidi niache mpira kabisa, sababu sasa hivi nimeshacheza muda mrefu sana. Sasa hivi namalizia, kwa hiyo nitaacha mpira, nitajikita kabisa kwenye scouting, kwa sababu hata sasa hivi hapa na leseni C ya ukocha. Kwa hiyo nitaacha mpira, nitaingia kwenye coaching. Vijana nitakaowapata mimi mwenyewe nitakuwa, sababu mimi mwenyewe ni mwalimu, nitakuwa ni tayari na wafundisha. Kwa hiyo itakuwa ni kazi rahisi. Yeah. Na labda unafikiria kustaafu? Kwa mwenyewe nilivyokapanga ni baada ya msimu unaokuja, yani msimu ukianza kama nitapata timu nyingine ya kucheza ndio iwe mwisho, lakini kwa jinsi hivi sasa hivi ilivyo nitaangalia ni kama ndio hiyo utakuwa msimu wangu wa mwisho huu au nitaendelea kucheza, nitaangalia mbeleni. Lakini sijajua, maana kazi niliyoanza sidhani kama nitakuwa naweza nikicheze tena na huko nifanye kazi, kwa sababu najua sehemu nyingi nitakuwa nahitajika, kwa sababu na vitu vingi nitakuwa lazima mwenyewe niwepo kuvihakikisha vinaenda sawa sawa. Kwa hiyo nadhani naweza nikaacha mpira, yani sijakuwa na unajua kila siku nakaa najiuliza bana niache mpira nisiache, lakini na kuendelea nitapata jibu kamili, kwa sababu mimi napenda mara nyingi sana kujiuliza kitu sikurupokaji. Sasa nikakaa hata mwezi mzima nafikiria kitu. Kwa hiyo nikishapata jibu basi navyoamua mimi ndio hicho. Hata kama mtu mwingine aje kuniambia hivi na kwa sibadilikaje. Kwa hiyo nitaamua mwenyewe lini naacha mpira, bado nipo katika kujiuliza. Lakini unaizungumzaje mwenendo timu? Yani timu unaochezea kwa sasa hivi unaizungumzaje? Mwenendo timu sio mwenendo sio mbaya, kwa sababu hasa zimebaki mechi 3. Mechi zote tukishinda tuna uwezo kucheza playoff kwa kutokana na kundi letu lilivyokuwepo. Kwa hiyo mwenendo sio mbaya, mwenendo mzuri kabisa. Asante.